Yes. Bwana, mambo vipi? Kaka Penta hapa, Pentagon Store. Na leo kama kawaida, bumper to bumper, tunakuletea lens nyingine. Hii ni Nikon 85mm f1.8G. Tunaijaribisha hapa kwenye Nikon D7500 kama unavyoiona. Kama kawaida, tutapiga zetu picha pale tuone inatoaje. Kwa moja kwa moja tutaenda zetu kwenye live mode kama kawa. Tunajaribu picha landscape kama hivi. Na focus unapiga. Then tutajaribu na hii vertical au portrait kama hivyo, tunapiga, tunaangalia image quality kwa moja kwa moja. Tunaangalia hapa, tuna zoom mpaka mwisho, unaona details unazipata, depth of field ya kutosha. Na tukiangalia hii picha yetu nyingine hapa, hii ya portrait, okay, hii hapa nayo image quality super, sharpness super. Karibuni sana Pentagon Store.